na watu yako tufunge barabara mpaka serikali kwanza kabisa. Waloro kwa kolor. Kwa vile baba amenipea komandi ya Migori, this is the way. Kesho kutwa nitatangaza siku yenye tunafunga soko na bus park. Watu wote tupapane na baba mpaka bei irudi chini. Awacho kuzoka wacho. Na tunaambia askari wetu tumefanya kazi na nyinyi vizuri, lakini sisi tunatetea haki ya watoto wetu na wajukuu. Siku hiyo nisipate askari yote barabarani, tutajilinda sisi wenyewe. Awacho kuzoka wacho. Nyasaye mundu kuwedua inya. Haya, wabunge wengine mkuja hapa mbele muonekane. Wale wageni ambao wametoka mbali mbali. Tuko hapa na mheshimiwa Atani, mbunge wa Lega Usonga. Haya, Migori untie. Jomoro wa Kamigori kane eliwe tumalo. Era jomoka omos muwok siaya Alega Usonga constituency. Baba wajumbe wengi wamekuacha. Nataka kusema hivi sababu nimeona vijana wengine wameandika hapa kwamba Atandi, Junet, Masara, babu tusiwache baba. Baba wajumbe wengi wamekuacha, na baadhi yao ni wajumbe wenye uliwatetea ukawapatia tiketi bure bila kuenda nomination. Baba, nataka nikuambie hivi, hata wakienda, sisi wenye tumebaki na wewe tutaenda na wewe mpaka ufike State House. Wangapi wanasema tukae na baba mpaka State House? Asanteni. Haya, tuko hapa na chairman wa duol yetu, mbunge wa Seme, anaitwa mheshimiwa Nyikal. Jomigore untie. Jomigore untie. Aniluonga ni Nyikal, an mjumbe maseme. Akelo mos jo Seme ukao. To Jomigore unge nunu gone baba kura. Manga tumiluongo ni Chebukieta otimo nadi okwalo. Kano okwalo to miyo ngato ngamo miyo ticho timre nadi otamo. To chik maturu kwa wacho ni kati chotamo ngamo mitich to jopinj kawango ti miyo ngamo ticho tamo mondo tim nadi ugole otime nadi ugole. Haya, mheshimiwa Ngondo Were Wakasipul. Asante sana. Baba alimuita Sakayo, yule ana rogota usuru, ndio bei ya unga irudi chini, Sakayo asuke. Ndio bei ya mafuta irudi chini, Sakayo asuke. Ndio tupate ile kitu, Sakayo fanya nini? Ndio kama iishe, Sakayo fanya nini? Lakini wabei durugi baba na sauti ya Homa Bay, mimi ndio naongoza Homa Bay. Nitafunga barabara kuanzia kesho, hakuna cha kwenda Kisumu, hakuna mali yote. Asanteni sana. Haya, mheshimiwa Walter Wino wa Wendo. Jomigori untie. Ero kamano baba, huku sasa ni kwe